It's a boy back again with a new video na leo tuna prank YouTube anaitwa Biril YouTube channel yake inaitwa Vibes Up KE na leo tuna prank tume kidnap girlfriend yake na tuone reaction yake, so let's go. Hebu muangalie. Let's get it. Amepaka makeup. Sawa, tuanzeni. Kuna venye nimefanya kwa dark kiasi. Sasa tunamtumia alafu. Yeye kijana. Gatiji. Na ujue? Guys, angalia na shatuma picha. Picha imeenda. Sina umesha utoka mtoto wangu huyu. Ndio hii na shatuma picha imeenda. Hopefully ataiona. Hopefully. Na alafu watu wa nini? Kai walai. Tutawe tu di prank. Kala hatu kwa siri. Na wakitushika. Wezi tushika juu ya content. Asizi text mwasu. Kwa nini? Shiku hile. Na mwetoka pesa. Nataka 100k sahi, uonge na kibizi tu kibaya. Na ugonge, gonga, gonga. Buda! Will! Will! Lawrence! Will! Buda! Asa kwa manzi yako hapa. Asmadea hapa, katuma kwa hii namba, sahi sahi. Atika. Shuka morio. Lala chini. Sasa tunaenda katambe. Hawa. Katambe katambe. Lule lule. Api? Mwanangu. David. Ebu shika simu. Hapa api? Ebu sikia. Hello. Nini ma? Ako? Hello. Ya? Ya? Nini ba? Ana, wapi uko? Nini ba? Atiko na manzi yako hapa na kumkimbia kumlea hata kwao. Wacha ufake. Na dojia kumadini kanyo kumbwa.
Hello. Eh. Ya, niambie. Ya? Ya? Mwasa. Alikuwa ameenda kula. Usiki sijui tunapigiwa tunaangalia na wengi tunapigiwa ati ati sijui tumaanza kwa. Kwa amesema kwa. Hai sema si ni dai kuongea na kata. Dani alikuwa kuja sana. Kwa nini kwa kama sanga? Siko kama sasa ilikuwa lete baga na kupeleke jawani. Kudu. Sio na nani. Mupigate. Sino situmongea mara zao wanaongea tu tuma na ardhi na kwa namba hapo na kata. Buwe piga. Amepiga amekupigia sasa ina namba yake ama nyingine. Hello. Ya? Kiasi kiasi nini mbaya kwa nini mbaya? Hello. Ati? Hello. Uko wapi? Wanataka aje. Hebu wapatie simu niongee na wao. Hello, ona tulia, mimi ya. Oh,
Bueno.